sasa umekuwa aje? Nimekuwa aje tena? So wachane na mimi, sasa mbona unanitoa hapa haraka haraka? Hapana, wewe unataka kuenda wapi saizi? Sasa mimi naenda kazi yangu, kwani nini? Unaniacha hapa njaa, unaenda kazi, wewe unaenda kukula huko na mimi nitakula nini? Sasa wewe njaa ya siku moja umeshageuka hapa. Sio niache mimi niende nifanye kazi. Wiki inaita njaa ya siku moja. Wewe mama nani wewe? Hakuna mahali unaenda. Leave me alone. Nikuache? Sio niache mimi. Mimi baki hapa na nani? Nikule nini? Sio wewe ni mama watoto. Mama watoto atakula watoto, si ndio? Don't harass me. Leave me alone, my. I'm not harassing you. We must go together. Penye unaenda tunaenda na wewe. Sasa tutaenda kama unanipeleka kwa. Tunaandamana na wewe moja kwa moja. Uniache hapa nje. Tunaenda na wewe. Elewa mke wangu, hii uchumi iko. Siwachane na mimi niende nifanye kazi ndio nikuletee ukule. Hapana, hiyo kidogo tu yenye uko nayo ndio tunaanzia. Kumbe ndio nakumbuka babu yangu aliniambia tu msichana mzuri usioe mtu brown. Lazima hiyo brown lazima ugaramie. Sasa watatuangalia aje kwa hivi leo watu watatuonaje tu tunagombana wewe juu ya chakula kwa nini? Chakula lazima mtu akule. Msioka unaweza kanja. Wewe nakwambia wewe ni. Hakuna mahali unaenda msioka. Unaenda tu na wewe. Msioka na mimi. Msioka. Leo yani mimi sikula. Moja kwa moja.